Aya, reule. Kimwana yeki. No giuma. Umaham. Ugwa tuwa uwe kirire lukuwaro. Na uwe kirire ya gudia lukuwaro na. Ngadirima na lilani. Netodo ni alo ilira furu nyoyo. Lilanisho matiahori wa magi lieko ya. Matiahori ilo netodo wa ido shiao. Mago ilo netodo wa furu nyoyo. Ugo no nyede kuhoya dhirikani. Mweke, kana mosharie, kana mumenye. Mwodo wote walo ilewe ya dhirini wa furu nyoyo. Ali ya makorago na lilani mwere. Magi eno do wakuru toho. Netodo matolete na ruo. Mudhuri wa lalu tirojadi. Kan miaka itano, kan itada tumidhiru. Na tuinawe yadi miaka mirongo itada tu. Kwa huo, ili mnihari yakwa.